Halo, Osongo. Habari mami, yu mzima. Unaniuliza mimi ni mzima kwani uliniwasha nikiwa nusu? Uliniwasha nikiwa nusu. Kwani Moreni ameanza kukupia bagi? Ameanza kukupia bagi? Mimi hapana, mimi sufundaki. Kwa nini shosho yako ananiambia umeanza kumuiba vitu sukari akiweka? Kwani umeanza kuwa panya? Umekuwa panya? Kwa nini unamuiba? Kwa nini mimi unatesa shosho yako? Kwa nini haumhurumii na nikwenda anaenda? Osongo, kwani mnataka kunimaliza mkiwa na Moreni? Osongo, hey, Osongo. Kuja ni mniue. Osongo, kuja uniue. Kuja uniue, Osongo. Shosho yako ni mjinga sana ananiambia unamuiba na hujamuiba. Ah, bana, hiyo ni ukora. Ah, bana. Hakuna kitu kama hiyo. Ni nini bana? Kwa nini mnataka kunimaliza? Mnataka kunimaliza, Osongo, kuja uniue. Kuja uniue, Osongo. Ah, bana, mami bwana unatupasua masikio. Hey, huyu mtu.